Hello, Rada Pastor Nganga. Unaongea na nani? Hata kama udai kubonga na mimi, nikuulize, umesikia ingoma ya Wilipoze na Nandi ya Nikune? Oh. Sawa, kama ujasikia, wacha nikuonjesha kidogo tu usikie, iko fiti mbaya. Nikune kune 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 ma. Nikune kune kune kune. Nikune kune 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 ma. Nikune kune kune kune. Vile umeiona, iko aje? Takataka. Tukiachana na story ya Wilipoze na Nandi ya Mkami, nasikia kuna kitu umesikia kuhusu Kenya. Nini imefanyika? Nimesikia ndege ya China imekuja kulete nini? Chronicle. Sijakusikia. Hebu rudia, timeleta nini? Chronicle. Kwe? Sema coronavirus. Chronica faida. Chronica faida. Chronica faida. Na watu wenye wanakucheka, utawafanyia nini? I swear before God, if I don't bring you down, I'm not called.